Akavuta miguu vizuri, sasa akaekwa hapa. Sasa hivi hapa ni mali. Amefunuliwa kabisa. Hii ndio kweli alifanywa. Mimi nakwambia tabia imefanyika. Ile tabia imefanyika hapa jemo. Mungu tayari. Nimeamka na habari baya huku Ngoingwa shopping center. Leo tumepata mwanaume akiwa ameuawa na wamemrudi na huku nyuma. Hiyo kitu kwanza ni baya sana. Juu hata usiku mtu hawezi enda. Unaogopa usichikwe, usirudi, wasirudi na huku nyuma. Hiyo serikali watuondolee kabisa. No, lakini hiyo kitu ya wanaume ati wanaume kwa wanaume, hiyo haistahili. Hiyo tumeikomesha kwanza. Baya sana. Juu hata mtu hana amani, hata maguka wetu wakiwa kwa nyumba hatakuwa na amani. Juu ni anytime. Hujui mwenye anaweza kukufahamia. Hiyo kitu ni baya sana. Haistahili. Hiyo koti waangalie. Thank you.